Useni na pira, Useni Erisha Hati, Useni na pira, Useni Erisha Hati. Goal kick. Alipiga nzuri Useni Erisha Hati. Alijaribu kuipiga nzuri Useni Erisha Hati. Lakini moja kwa moja ikashindwa kuweza kujaa kwenye kimia. Dakika ni 21 zimekwisha katika. Na dakika ni 21 zimekwisha katika kipindi cha kwanza. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Bado hakuna mbabe mpaka sasa. Hii mechi Simba anashinda goli moja tu. Margaret nimekuona pia. Na haya bwana sawa. Unaitwa Douglas kwenye mjibu YouTube nimekupata uzuri kabisa. Magiisa nimekuona pia. Moses pia nimeweza kupata pia ujumbe wako. Mwajuma nimekuona pia kwa uzuri kabisa. Haya, Pesi Tau na Bodi Tau Tau kaitenga bali. 1 2 3 Pesi Tau. Muhammad Hani anachelewa. Kama tamlinda mlango. Ali Salim Katoro. Waranza sasa kutafuta bao. Watoto wa Falao Nadil El Ahari. Nadil El Ahari taka kutafuta goli. Haya, Papa Jorafel Nikibu Dennis ure. Do. Arima Alul. Jeri kucheza na mlinda mlango wake tena kwa Muhammad Erishadawi. Piga pira moja mrefu kabisa kwa Erishadawi Muhammad. Utulivu wa kutosha Zimbwe Junior Muhammad Hussein. Fabrice Luamba Ngoma. Shemalon Fondo. Shemalon anaisogeza bodi imefika tena ku. Haya, Zimbwe Junior Muhammad Hussein kaitambaliza mali kwake Kletas Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Baba tisa pira kwenye nje na kwenye fenda kwao Simba. Ni mpira wa kurushwa. Nasema bodi litembee. Rami Rabia. Rami Rabia. Elizabeth nimekupata pia. Mgeni Alfani nimekuona pia mjini YouTube. Unaitwa Annie Samni nimekuona pia ujumbe wako. Ramadhani pia nimeweza pia kuona ujumbe wenu. Rama pia nimeweza kuona ujumbe wako. Rama Masengoto nimekuona pia uzuri kabisa. Unaitwa Umaya nimeona pia ujumbe wako. Haya, Zimbo Julia Muhammad Hussein. Na baba tisa bori katika dimba kwake Marwan Atia. Cheza kuna Muhammad Hani. Sogeza pira kwake Pesi Tau. Anaitambuliza Marwan Atia. Muhammad Hani Aliu Dieng. Dieng Aliu. Anjeri kucheza katika dimba. Muhammad Abdul Modem kwake Muhammad Magdi Afsha. Anaisogeza Hussein Risha Hati Afsha tena. Haya, Aliu Dieng. Barushe anapoteza Hussein Risha Hati. Fabrice Ngoma. Kaigusa mali kwa Kibu Mkandaji Prosper. Show me the Kapombe Baba Esther. Kapombe Shomari na tetemeka mwenyewe. Famasiala na Cairo nini. Haya, inaguswa mali tena kwake Huseni Erisha Hati. Ataweza kuwahi repeat Huseni Erisha Hati bodi imefika. Huseni na pira, Huseni Erisha Hati. Haya, inajaribu kuguswa repeat tena. Hii move isipokuwa goli na acha pira. Mwe mitatu, weka pira kwa defisa. Weka karaba! Offside. Tafsiri maamuzi anasema ni offside. Pesi Tau aliingia. Mahmudu Karaba akaijaza mpira kwenye kimia. Aliweka mpira kwenye kimia Mahmudu Karaba.